Na sisi wote kwa wageni ambao wanaabudu nasi siku hii ya leo. Jina langu ni Mwangi Peter Gashaga na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninayo furaha ya wokovu adhuhuri ya leo. Nimemwona Mungu akiwa msaada kwangu na wa karibu kwangu na tegemeo la karibu. Kwa maana nimemwona akitembea nami. Naweza simama niseme kama Daudi, nilikuwa kijana na sasa mimi mzee. Na sijaona mwenye haki ameachwa na Bwana. Kwa maana nimemwona akitembea nami kwa ujana wangu na hata kwa uzee wangu, na mtumainia ya kwamba atatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Provost kwa kunipa wakati huu niweze kuleta neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nija, haleluya. Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na Monica. Sasa tunaweza safiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunatafakari siku ya maana sana katika msimu ama kalenda ya kanisa, ambapo tunatazamia na kuangalia Yesu akiingia katika mji wa Yerusalemu tunapoanza juma iliyo takatifu, the Holy Week, ambayo tunaianza siku hii ya leo. Na tukiangalia vile watu walikuwa wamemgoja kupata mfalme, wengi walikuwa na matarajio baribari na walikuwa na maono tofauti, kwa maana walikuwa wamedhulumiwa na utawala wa nyakati zile, na walikuwa wanatazamia ya kwamba Mungu atakuja na kuweza kutimiza ufunuo ama unabii ambao ulikuwa ameunena na mtumishi wake Zakaria mlango wa 9 kuanzia 9 hadi 12, ya kwamba mfalme ataja na atakuja akiwa amebebwa na mwana wa punda. Na walikuwa na hoja sana kuona ile siku ikitimia. Walikuwa wamegoja wakiwa na taharuki. Na wakati ile siku ilitimia, tunaona umati wa watu Yesu akiingia Yerusalemu wakimfuata, wengi wakichagiria na wakiimba akiwa amebebwa na mwana wa punda. Na watu wakiwa na furaha mioyoni mwao, wakijua ya kwamba mfalme ambao walikuwa wamegoja amekuja, na amekuja kuwaokoa. Sijui siku hii ya leo tungekuwa ni sisi ambao tunaimba yule wimbo Hosana Hosana, tukigojea ya kwamba tunapata mfalme, sijui tungeimba wimbo mgani? Hebu niulizie mwenzako, tungeimba gani? Na sijui amekujibu gani. Bwana Yesu asifiwe. Be careful. Subaru inaweza kuwa hapa nje. Na siku hii ya leo ningetaka tuangazie ule umati ambao ulikuwa unaiba Hosana Hosana. Kwa maana watu ni wengi ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Kuna wenye walikuwa wanamfuata Yesu wakidhania kutakuwa na mikate na samaki hapo mbeleni, kwa maana walikuwa wamezoea kulishwa mikate na samaki. Kuna wenye walimfuata Yesu ili waweze kuona miujiza ambayo ataifanya. Na kuna wenye walimfuata Yesu kwa maana walijua yeye ni nani. Na kuna wenye walifuata Yesu kwa maana walikosa pahali pengine pa kwenda. Na tukimalizia, unaweza niambia ya kwamba wewe uko katika kiwango ama kikundi kipi kwa watu ambao wanamfuata Yesu siku hii ya leo? Kikundi cha kwanza, they were committed disciples. Kulikuwa na mitume ambao walikuwa wamemwamini Yesu, na walikuwa wamekata kauli ya kwamba watamfuata Yesu iwe nini au nini. Na miongoni mwao kulikuwa na hata wamama ambao walistahimili mpaka dakika ya mwisho pale msalabani. Hao ni watu ambao waliona Yesu akitenda miujiza. Hao ni watu waliona Yesu akiponya wagonjwa, ambao waliamini ya kwamba Mungu amewatumia mkombozi. Siku hii ya leo katika kanisa letu, sijui kama kuna watu kama wale mitume wa Yesu ambao wanamfuata Yesu kwa moyo, wanamfuata Yesu kwa uhakika. Hatumfuati Yesu ili tupate mikate na samaki. Hatumfuati Yesu ili tuweze kuona miujiza ambayo anatenda, lakini tunamfuata Yesu kwa maana tunajua yeye ni nani.
Bwana Yesu asifiwe. Mitume wa Yesu walimfuata na hawakujali yale watu walikuwa wanafanya. Wanasema wao walijua ya kwamba tunamfuata mkombozi wetu. Siku hii ya leo, can we be committed before our God? Na tuseme ya kwamba mimi nimejitoa kumtumainia huyu Mungu wangu. Na mtumainia Mungu wangu kwa maana amekuja kuniokoa. Zakaria 9 na mlango wa 12 nasema ya kwamba that we set the prisoners free. Ya kwamba Yesu anakuja kututoa katika koloni ambazo tumewekwa. Tukimfuata kwa uaminifu. Tukiangalia katika Biblia, tunaona watumishi wa Mungu ambao waliweza kujitoa na kumfuata Mungu kwa moyo mmoja. Na wakasimama, hawakuwa vuguvugu katika ufalme wake Mungu. Tunaona Abrahamu ambaye aliweza kumfuata Mungu kwa nguvu yake yote. Wakati aliitwa na akaambiwa atoke kwa nyumba ya baba yake, hakupewa the Google map or the pin, lakini aliambiwa naondoka na ukaenda. Naye akatii na akamfuata Mungu wake. Mimi na wewe siku hii ya leo, Bwana anatuita, Mungu anatuhimiza tunaposherehekea Pasaka hii, tusisherehekee kama ya mwaka uliopita ama miaka ambayo tumeiona, lakini mwaka huu kuwe ni mwaka wa kitofauti, that our commitment with our God will be renewed. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu aliweza kumfuata Mungu. Noah akati aliambiwa na Mungu anaweza kumjengea to build the ark. Tunaona ya kwamba Noah alijitoa, hakujali ni akina nani wako pamoja na yeye, hakujali ni miaka ngapi itachukua, lakini chenye yeye alikuwa anajua ni ya kwamba anamjua Mungu wake ni nani. Can we have people who are committed before our God and who say, I need to be strong and so that I can be able to do the work? Noah alisimama kidete. Tunaona katika kitabu cha Waamuzi, tunaona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Gideoni. Gideoni wakati aliitwa, alijitoa na akamfuata Mungu wake kwa moyo wake wote. He committed himself before God na akaweza kukomboa nyumba yao na hata wana wa Israeli, kwa maana yeye aliweza kujitoa. Mimi na wewe siku ya leo, Mungu amekuita mahali huko, kutoka katika familia ambazo tumezaliwa, katika hiyo doa yako, katika hiyo familia, where you work. Mungu anatuita tuweze kujitoa na tukaweza kutimiza malengo yake katika mahala pale. Maybe you are here na umekuwa ukiomba, umekuwa ukiambia Mungu, naomba ukaweza kunitembelea, ukaweza kutembelea familia yangu. Lakini Mungu anagoja tu jambo moja, your own commitment to him, ya kwamba mujitoe wewe mwenyewe na moyo wako. Na tunaweza endelea kuona wengi, tunaweza ona Martha, Mary Magdalene na wengineo ambao walimfuata Yesu, walijitoa na wakasimama wakasema ya kwamba we are committed people who are following Jesus. Niulizie mwenzako, are you committed person? Watu wa pili ambao walimfuata Yesu, kulikuwa na kikundi cha watu ambao hawakuwa committed, hawakuwa wamejitoa kumfuata Yesu. Lakini kwa maana waliona wengine wanafuata, na wao wakaungana na wao wakaanza kumfuata. Hao ni wenye tunasema ya kwamba pengine walifikiria hapo mbele kutakuwa na mikate na samaki. Na kuna wengi ambao wanamfuata Yesu kwa malengo tofauti. Kuna wenye wanamfuata Yesu ili wafurahishe wengine. Na katika ibada ya Kiingereza tukasema ya kwamba kuna wenye wamejiunga na vikundi vya kanisa mbalimbali, si kwa maana wamemfahamu Yesu ama wanataka kutukuza jina lake Yesu, lakini wamejiunga katika zile vikundi kwa malengo yao wenyewe, for their own interest and benefit. Lakini Mungu anatuambia ya kwamba tusikue kama wale watu ambao wanamfuata Yesu bila lengo. Tukue ni watu ambao tunamfuata Yesu tukijua yeye ni nani. Nikiingia kikundi cha kama
naingia katika kila kikundi ili nikaweza kumtukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Nikaweza kuona kwamba injili ya Yesu inaendelea. Nikiingia kwa Mothers Union, siingii pale ili nifunge kitambaa, naingia pale ili nikaweza kuhubiri injili ya Yesu. Nikiingia kwaya, naingia katika ile kwaya nikaweza kumtumikia Bwana katika uimbaji. Swali ni je, how committed are you before the presence of God? Niulizie mwenzako, uko vipi? Na ukiona hataki kukuongeleshea, tunaweza jibu maswali mawili. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao tukiambiwa ya kwamba tunaelekea mwaka huu tunanunua basi, wanaanza kuona ya kwamba hata mimi baiskeli sina. Unaniambia tunanunua basi ya kanisa. Haleluya. Tukiambiwa ya kwamba tunaenda uibaji, tunaingia hapa saa moja, unaanza kuombea mwalimu, nitakuwa nimekunywa chai. Because our interests are different. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea hapo sana, wanakwaya wako hapa na tulianza na wao saa moja. Sitaki vita. Lakini tunaomba ya kwamba Mungu aweze kutusaidia siku ya leo. Ya kwamba hatutakuwa watu ambao hawajajitoa wenyewe ili wakaweze kumtumikia Mungu. Wamejitoa ili waweze kuonekana, wamejitoa ili waweze kufurahisha watu, wamejitoa ili waweze kuweza kupata their own benefit, but we want the benefit of our God. Kikundi cha tatu ambao walikuwa wanafuata Yesu ni watu ambao hata wao wenyewe hawakuwa wanajielewa. Halo? Tumeona kikundi ya kwanza watu ambao walikuwa wamejitoa, kikundi cha pili ni watu ambao hawakuwa wamejitoa, na kikundi cha tatu hawakuwa wamejitoa na hawakuwa wanataka kujitoa, ni watu ambao hawakuwa wanajielewa kwenye wako. Walijikuta tu ina van, watu wanatembea, wanachukua mitende juu wakisifu, wakitoa nguo zao wakitandika, na wao wakaendelea kufanya nini? Kufanya yale. Na katika Ukristo siku hii ya leo, watu ni wengi ambao wanaendelea na hawajui kwenye wanafanya nini? Wanaendelea. Sijui wewe unaelekea wapi? Wamfuata Yesu kwa nini? Wafuata Yesu kwa lengo gani? Sijui kama umekuwa ukiimba hosana hosana ukiwa na tumaini, umekuwa ukiimba hosana hosana ukijua huyu Yesu ni nani. Na hii ndio kikundi pengine walijiunga na wengine baada ya siku chache wakaanza kuimba asurubiwe. Kwa maana walikuwa wanaelekea pahali ambapo hawakuwa wanajua. Siku hii ya leo tunaposherehekea the Easter Carols, tunaposherehekea hii siku ya Jumapili ya Mitende na kuanza Jumapili na wiki takatifu, jiulize kama uko miongoni mwa watu ambao wamejitoa, ama uko miongoni mwa watu ambao hawajajitoa, ama hata wewe mwenyewe haujui kwenye huu. Niulizie mwenzako, unajijua kwenye huko? Watu wa nne na wa mwisho ni watu ambao they were religious. They knew the law. Ni watu ambao walikuwa wanajua sheria, the Pharisees, Wafarisayo. Watu ambao walikuwa wanajua sheria, walikuwa ni viongozi wa dini, lakini hawakumfahamu Yesu ni nani. Nao walikuwa wanamfuata Yesu ili waweze kuona makosa, ili waweze kuona kitu ambacho wanaweza simamisha mbele, waseme ya kwamba kwa hakika huyu mtu anafanya dhambi. Kwa maana walikuwa wanamfuata wakiwa na lengo ya kutafuta makosa. Sijui mimi na wewe siku hii ya leo tumekuwa watu ambao we are so religious, watu wa dini. Sisi tulibatizwa tukaekelewa mikono, tunapokea meza ya Bwana, lakini hatujawahi kubali Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Hatujawahi kubali neno lake Bwana likaingie ndani ya mioyo yetu. Ndio maana tukijikuta kwa watu wa dunia tunafanya kama wao. Ndio maana tunaendelea tukifanya mambo ya dunia. Hatujawahi kubali Roho Mtakatifu akaweza kunena ndani ya mioyo yetu. Haujawahi jitoa wewe mwenyewe
Useme nimejitoa mimi mwenyewe kama dhabihu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good. Hapo injili imekuwa kali. I'm almost done. Hallelujah. Mungu anatuita wakati huu wa hii Pasaka. Tusikue tu watu ambao wanasherehekea Pasaka mwaka baada ya mwingine. Lakini tusherehekee Pasaka tukijua Mungu ni nani ndani ya maisha yetu. Tujiachilie kwake. Tuweze kubadilisha ulimwengu. Ulimwengu uache kutubadilisha. Sisi watu ambao tunamfahamu Mungu. Tumetoa dunia huko nje, tumeuleta katika nyumba ya Bwana. Tumeuleta hata katika nyumba zetu. Na Jumapili ikifika, mimi nasema mimi ni wa kwaya ya Kiingereza. Unavaa uniform. Hale. Unajua hamwezi mniguza mwalimu wako hapa. Unavaa uniform. Mimi ni wa Mothers Union. Mimi ni wa kama. Lakini roho zetu zimejaa giza. Yesu wakati aliingia mji wa Yerusalemu na akautazama, Biblia inatuambia ya kwamba aliweza kulia. Sijui ni wangapi asubuhi ya leo Mungu anatutazama tukiwa tumevalia magwanda yetu, tukiwa tumevalia sare zetu za injili, tukiwa tunaingia katika nyumba yake. Ni watu wangapi ambao Mungu anaangalia siku hii ya leo? Analia juu ya matendo yetu. Analia juu ya maneno yetu ya vinywa vyetu. Na Jumapili ikifika, tunainua mikono tukisema ya kwamba tumeokoka. I don't know if God comes today. What will you take home? In this Christmas, in these Easter carols, tumesherehekea na kuimba. Tumesomewa the seven leading or the seven words of the cross. Na tumekubushwa ile safari Yesu alitembea. Tumekuwa na mwigo pale. Kila Jumapili tumekuwa tukipeleka kitu katika ule mwigo, tukijikubusha ile safari Yesu alienda. Lakini mimi na wewe tumegairi kusikia sauti yake Bwana. Na ndio Mungu anasema anatuita siku hii ya leo. Tunaposherehekea hii juma takatifu, tujiangalie mapito yetu. Tuangalie mienendo yetu. Na tukamrudie. Na tukaweza kubadilisha ulimwengu kupitia injili yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.